Na huu ni mwendelezo wa makala kuhusu mastaa mbalimbali ambao mwafahamu kupitia kazi zao, lakini hujawajua wao halisi ni akina nani na wanafanya nini. Na makala leo tuko na Ali, kijana ambaye ameigiza kwenye tamthilia ya Unfaithful. Ali ambaye ni miongoni kati ya waigizaji bora kabisa kuwahi kutokea huko nchini Uturuki mwenye umri mdogo. Alizaliwa Februari 27 mwaka 2006 na kwa sasa na umri wa miaka 17, yani mwaka huu 2023. Majina yake kamili aliyopewa na wazazi wake Al-Akar ni mwanafunzi na bado anaendelea na masomo yake, huku kidini yeye ni Muislamu. Alizaliwa Istanbul huko nchini Uturuki na huko ndipo alipolelewa na kisha baadaye kuanza kugundulika kwa kipaji chake cha kipekee ambacho kiliweza kumfanya aweze kuvuma zaidi. Aliweza kujulikana sana kupitia series ya Secret of an Angel. Hiyo ilikuwa ni ya mwaka 2015. Kuanzia hapo aliendelea kufanya vizuri na watu wengi waliweza kumpenda na kupata madili ya kuigiza tamthilia nyingi kwelikweli huko huko chini Uturuki. Ali ambaye katika umri mdogo huu wa miaka 17 anaingiza kiwango kikubwa cha fedha, huku akilipwa kama miongoni kati ya wasanii bora na waigizaji bora sana kutoka nchini Uturuki, na amekuwa akimiliki vitu mbalimbali katika umri mdogo na madili mbalimbali kama vile ambassador wa makampuni makubwa makubwa. Miongoni mwa series ambazo yeye mwenyewe anakiri kwamba zilimfanya aweze kufanya vizuri na kujiona kwamba sasa amekuwa kuweza kushindana katika level za kimataifa ni series ya Unfaithful ambayo ameigiza pembeni ya Kansu Bere na Kaner Sindoruk, yani Volkan. Kupitia series hiyo ambayo Ali ameigiza kama mtoto ambaye anapitia matatizo mbalimbali kutokana na migogoro mbalimbali iliyotokea baina ya wazazi wake, huko akiwakilisha jamii ya watoto ambao ni waathirika kwa maisha mbalimbali aina hiyo, Ali amefanikiwa kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume mwenye umri mdogo, yani chipukizi bora ambao wanakuja vizuri kwenye tasnia ya bora kabisa ya uigizaji huko nchini Uturuki. Umaarufu wake ni mkubwa na imekuwa ni changamoto hasa katika masomo yake na shule mbalimbali ambazo amekuwa akisoma. Watu wengi, wanafunzi wengi wameendelea kuwa naye karibu na kumuonyesha ushirikiano, huku wengi wakiamini kwamba kupata fursa ya kupiga naye picha inaweza kufanya waweze kuonekana kuwa wako na stamp kubwa sana. Ebana, hii ni makala tu fupi kumhusu Ali. Sehemu nyingine za makala zinakujia zaidi na zaidi.